Hiyo ni kazi ya msalaba. Hiyo ni kazi ya msalaba. Hakikisha unaomba kwa jina la Yesu. Hakikisha unaomba kwa jina la Yesu. Elia alisema, what did Elijah say? Mstari wa 37. Let's go to the book of 1 Kings 18 and verse 37. Unisikie e Bwana, usikie ili watu hao wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudia. Mstari wa 37. Hear me, O Lord, hear me, that these people may know that thou art the Lord God, that thou hast turned their hearts back again. Elia alijua ni lazima aongee na Mungu. Elijah knew that he must talk to God. Waibrania anasema, Hebrews says, agano lao lilikuwa kuukuu. The covenant was already old. Hawakulijua jina la Yesu. They did not know the name of Jesus. Sisi tunalijua jina la Yesu. We know the name of Jesus. Jina ambalo walifichwa watu wa agano la kale. Thing that was hidden over there. I who is praying kwa jina la Yesu. Go in the name of Jesus. Nijue kazi ya msalaba. I don't know the work of the cross. Nijue mimi ni kuhani. I don't know that I'm a priest. Ukijalishi nakutana na vitu gani huko nje. It doesn't matter what I'm facing. Ninapotaka Mungu anipatie haki yangu. When I want God to give me my hand, let us go before Him in the name of Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Mstari, jambo la nne. The fourth. Nimesema jambo la kwanza, hali ya uchaji. Nimesema jambo la pili, new obedience kwa neno la Mungu. Pray according to the word of God. Jambo la tatu nimesema hakikisha unaomba kwa jina la Yesu. Make sure you're praying in the name of Jesus. Jambo la nne. Now the fourth thing. Amini Mungu kwamba kile ulichoomba atafanya. Believing in God that that which you have asked Him, He will do. Mwamini Mungu kwamba kile unachomuomba atafanya. Believe in the Lord that that which you've asked Him, He's going to perform it. Huyu mama mjane alikuwa na hiyo sifa pia. This widow had this character too. Alikuwa naamini yule taji dhalimu atampa haki yake. She believed for sure that the unjust judge will give her a right. Aliamini kabisa, ndio maana alirudia tena na tena kumwomba. She completely believed, that's why she repeatedly asking Him. Lakini inawezekana unakuta kwenye hali ambayo ni kama vile huna uhakika sana ya majibu yako. But it is also possible that you're going through a condition whereby it's like you're not so sure about your answers. Elia alipita hapo mahali. Elijah passed through that. Alikuwa peke yake. He was alone. Alikuwa na watu 450. He had 450 people against him. Alafu alikuwa na taifa zima lililoamua kwenda kinyume na Mungu. He had an entire nation behind him that decided to go against the Lord. Alikuwa na mtu mbaya anaitwa Ahab. He had an evil person called Ahab. Alikuwa na mke wa Ahab pia. And he had the wife of Ahab too. Alifika mahali akamwambia Mungu, nimebaki peke yangu. He got to a point he told God, I'm remaining alone. Ilikuwa ni rahisi sana kukata tamaa. It was very easy for him to give up. Elia aliamua kumwamini Mungu kwamba hiki nilichosema watoe sadaka ng'ombe na mimi nitoe, atakayejibu kwa moto, huyo ndio Mungu. Elia alijua Mungu afanye au nimekwisha. Elijah believed for sure in God, but that which I said that people should offer the burnt offering, and he knew that my God would answer. If God is not going to do so, then I'm finished. Usipoenda na wazo la namna hiyo mbele za Mungu. If you don't go with such a thought before God, ndiyo maana vitu vingi hatupokei kwa Mungu. That's why many things are not happening when we go to God. Tunamwomba Mungu katikati tunamsaidia. We are praying unto God and in the midst of it we are trying to help Him. Tunafanya kama baba yetu Ibrahim. We are doing like our father Abraham. Akaomba mtoto, akaomba mtoto. He prayed for a child, he prayed for a child. Mama Sara akasema tulale tu na husband. Mama Sara said, why don't you sleep with our husband? Tusimsaidie Mungu. Let us not help God. Kama tunataka kuona majibu ya maombi yetu, if we want to see the answers of our prayer, tuamini Mungu kwa kile alichosema. Let's believe in God in what He has said. Tuamini kabisa kwamba Mungu atajibu. Let's believe for sure that God is going to answer. Tuamini kabisa ule moto tunaohitaji utashuka. Let's believe for sure that that fire that we need shall come down. Mtu mmoja mimi alinifikisha mahali pazuri.
nikajiuliza hivi ingekuwa mimi ningeweza kumwamini Mungu. Somebody took me in a very good position and asked myself, if it was me, would I be able to believe in God? Kitabu cha Marko sura ya 5, the book of Mark chapter 5. Habari ya ni habari nadhani wote tunaijua ya yule. I think this is a story that all of us know it. Mtoto binti ya Yairo. It's about the daughter of Jairus. Mstari ule wa 21, Marko sura ya 5, mstari wa 21. Anasema hivi. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. And when Jesus was passed over again by ship unto the other side, much people gathered unto him, and he was now unto the sea. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo, hata alipomwona akaanguka miguuni pake. And behold, there cometh one of the rulers of the synagogue, Jairus by name, and when he saw him, he fell at his feet. Akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. And he besought him greatly, saying, my daughter lieth at the point of death. I pray thee, come and lay thy hands on her, that she may be healed and she shall live. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu akamfuata wakimsongasonga. And Jesus went with him, and much people followed him and thronged him. Huyu baba mtoto wake alikuwa kwenye hali ya kufa. This man had a daughter who was almost dying. Na alienda kwa Yesu. And he went to Jesus. Na alienda sahihi kabisa. And he went in the right manner. Lakini ukiendelea ule mstari wa 25 mpaka wa 34, basi utasomewa habari. But if you continue the 25-34, I'm not going to read that. Ni habari ya yule mama aliyopita hapo katikati akafanya jambo lingine. It is about this woman who intervened in the middle and she did something. Akagusa nguo za Yesu. And she touched the hem of Jesus. Akapona. And she was healed. Huyo mtumishi wa Mungu akasimama. And the servant of the Lord too. Mimi na mtoto karibu anakufa. Excuse me. I have a daughter who is almost dying. Mimi ndio nimekuja kukuita. I am the first one who came to you to call you. Inakuwaje tena unasimama njiani? How come now you are stopping here in the middle of a journey? Na huyo mama alikuwa ushuhuda. And this woman testified. Na si unajua tunavyotoa ushuhuda. And you know how we testify. Jinsi ambavyo nimeongea kule Zion Church. How they pray for me. Nienda na kwenye mkutano wa makasebi. Nienda na kwenye mkutano wa mzee Kulola. Alafu sijana ya mtumishi wa Mungu gani nikaenda. Ushuhuda unaendelea. Umeshavaa nafasi ya huyu mzee Yairo ilivyokuwa. Now, did you put yourself in the position of this man? Kwa sababu yeye ndiye anajua hali aliyomwacha nayo mtoto. He is the one who knows the condition of the daughter. Inawezekana wao wengine hawakujua. It is possible the rest did not know. Tungefanyaje? What would we do? Labda ningekimbia nitafute ambulance. Maybe I would have rushed to look for an ambulance. Nikimbize kwanza hospitali, maana naona kama Yesu amechelewa. I would have rushed that daughter to the hospital because I think Jesus has failed. Naona Yesu amechelewa. How many we see that Jesus failed? Wengi tunaona Yesu amechelewa kwenye mambo yetu. Many of us we see that Jesus has delayed to come to our rescue. Wengi tunaona Yesu amechelewa. Many of us we see that Jesus has delayed. Mtumishi Elia alitaka kufika hapo mahali. The servant of God Elijah almost got into that position. Miaka mitatu. For 3 years. Akamwambia Mungu, nimebaki peke yangu. Kulikoni hiki kitu kinaendelea? I'm left alone. What is going on? Mungu akamwambia, naleta mvua. And God told him, I'm bringing rain now. Mvua haikunyesha. And it never rained at that particular time. Mungu alianza kushughulika na moyo wa Elia. God started to deal with the heart of Elijah. Na moyo wa Elia ulionekana haraka ulivyokuwa. Immediately you were able to see how the state of the heart of Elijah was. Maana alisema nimebaki peke yangu. Because he said, I'm left alone. Kwa hiyo alijiona yeye ndio mtumishi wa Mungu. So he saw himself to be the only servant of God. Mungu alitaka aende sawasawa na protocol yake. God wanted him to go according to his protocols. Sijui wewe mwenzangu. I don't know about you, my dear. Unamwamini Mungu kwamba kile ulichoomba atafanya? Do you believe God that which you ask him to do, he will do it? Mzee Yairo hatuambiwi alikuwa na hali gani wakati anasubiria ushuhuda wa yule mama. We are not told about the state of Jairus when he was waiting for the testimony of that woman to be finished. Lakini kilichotokea
binti yake alipona. But what happened at the end of the day, the daughter was healed. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Inawezekana Yesu akaja katika hali ambayo usinge pakaaje. It is possible Jesus could come to you in a state that you wouldn't want him to come in. Ungetaka awe amekuja juzi na sio jana. Maybe you would have wanted him to come the day before yesterday and not yesterday. Ndicho kitu walichofanya kina Martha na Maria. And this is what Martha and Mary did. Na walichofanya walimlaumu Yesu. What they did is they blamed Jesus. Wanamwambia yaani ungekuwepo. Only if you would have been here. Ndugu yetu asingekuwa. Our brother would not have died. Tulikutumia ujumbe siku nyingi. Kini Yesu nimeomba kwa habari ya huyu mwanaume. Unatoka ubaya kwenda ubaya. Nimeomba kwa habari ya hawa watoto. Kutoka ubaya kwenda ubaya. Leo ni mara ya tatu sina kazi. Kwa nini Mungu huwezi kujibu? Mara nyingi tunaenda na mmeombeleza Mungu. Nampenda sana mzee Jairo. I really like this Jairo. Lakini inawezekana aliongea ongea na yeye hapa hata kama hawakuandika. But it is also possible he also murmured some words and if they yes. Lakini nadhani madam hawakuandika ni kwa faida yetu. But I think as long as it was not written it's for our own good. Sijali kama tatizo lako litakufa. Don't worry if your problem is gone. Yes, Jesus will resurrect. Liende lisike mahali hata ikibidi kile kitu kifwe. Let it go until even if it takes for that thing to die. Alisema baba yangu wa kiroho mmoja jambo zuri nikalifikiria sana. A certain spirit the father of mine said something that is so good that I really pondered upon. Akasema, mtu akifa, if somebody dies, ukija siku ya tatu, if you come to the third day, utalikuta mwili umevunjwa. You find the body so big. Na hiyo, mpaka lipasuke. Until it busts. Kuna mambo ukishaanza kuyaombea, lazima yavimbe. The things once you start to pray for, you must understand. Ni maiti hizo. Lazima livimbe Nikipasuka ndio nimefika mwisho. Sisi maiti zetu zikianza kuwa kubwa, tunapiga kelele. Basi, Yesu anasema kwamba huyo hataki nisaidie. Inawezekana kuna vitu vingine lazima vipo. It is possible that there are some things must die. Najue maiti vivimbe mpaka vipasuke. It must swell and swell until they burst. Nilifikiria sana hilo neno. I really pondered upon that word. Na wengi hatutaki kuziona hata maiti zetu zikiwa kwenye hali. And many of us do not want even to see the scopes in that situation. Hata hizi maiti za kimwili za kawaida, umeshaonaga maiti kivimba, wanasema haiko katika hali nzuri ya kuangaliwa. Even the normal dead bodies, when they are so swollen, people say that no, it is not even in the state where people can view the body. Za kiroho tuziangalie. Let's watch on the spiritual one. Tuone mpaka zikipasuka. Until they burst. Na zitafanya hivyo kwa kumwamini Mungu kwamba akifa kuna kitu kizuri kitatoka. And it shall be so by believing in God, knowing that when it dies, there's something good that will come out of this. Biblia inasema, pembe ya ngano isipoanguka na kufa, if a grain of wheat does not fall down and die, nothing good will come out of it. Mwamini Mungu kwa kile unachoomba. Believe in God and that is your friend. Hiyo ni hali yangu mimi nayoomba. That is the state in which I'm supposed to be. Na jambo la mwisho. And the last thing. Kubali Mungu atumie majibu ya maombi yako kufanya vitu vitatu. Accept for God to use the answers of your prayer to do three things. La kwanza. The first thing. Kujitukuza. To glorify himself. Kujulikana. To be known. Na kuwavuta watu wamjekie. And to pull people to turn towards him. Hiyo sifa hatuioni kwa mama mjane. We don't see that character in this widow. Badala yake tunaona swali. Instead, we are seeing a question. Je,
mwana wa Adamu akija hata ikuta imani. When the Son of Man returns, will he find faith on the earth? Hilo ni swali. That is the question. Kwa Elia, to Elijah, tunaona. We see. Twende kwenye kitabu chetu cha Wafalme. Let's go to the book of Kings. Ngoja tusome hicho kipengele cha mstari wa 37 mpaka 40. Let's read from verse 37 up to verse 40. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Bwana, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudia. Hear me, O Lord, hear me, that these people may know that thou art the Lord God, and that thou hast turned their hearts back again. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. When the fire of the Lord fell and consumed the burnt sacrifice and the wood and the stones and the dust and licked up the water that was in the trench. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. And when all the people saw it, they fell on their faces and they said, the Lord, He is the God. The Lord, He is the God. Mungu akajibu. And God answered. Mungu akajibu. God answered. Lakini, but, majibu ya Elia, the answers of Elijah, hayakuishia hapo. Did not end there. Kwa sababu Elia alikuwa ameenda mbali kidogo. Because Elijah had gone further. Jibu la maombi yake ilikuwa ni mvua. The answer to his prayer was to get rain. Jibu la maombi yake lilikuwa ni mvua. The answer that he was looking for was to get rain. Na ukianzia kwanza ile mstari wa 21 mpaka 40. And when you start from verse 21 to 40, Mungu alikuwa anashughulika na hali ya roho ya Elia. God was dealing with the spiritual state of Elijah. Na mvua na moto uliposhuka ukalamba kila kitu. And when the fire came down and consumed everything, Elia alienda sasa kuomba kwa habari ya mvua. That's when Elijah went and prayed for the rain. Alienda sasa kuomba kwa habari ya mvua. That's when now he went and prayed for the rain. Yale maombi, hali ya kiroho ya Elia ilimwezesha kusukuma maombi ya zaidi. The spiritual status of Elijah enabled him even to push further. Alikuwa na stamina ya tofauti. He had a different stamina. Ya kuweza kuendelea kuomba. Ukisoma mstari wa 41 mpaka 46 inaeleza namna alivyoomba. To continue to pray, when you read verse 41 up to 46, it explains how he continued to pray. Lakini yule mama mjane, yule kazi kaimu aliposema nitampatia, kilishi hapo. But for that widow, when the just said, I will avenge her, that was it. Yesu anasema, nikirudi nitaikuta imani. Jesus was saying, when I come back, will I find that faith? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Mimi sijui hali yako ya kiroho ikoje. I don't know what your spiritual state is. Mimi sijui maombi unayoomba. I don't know the type of prayer that you're praying. Mimi sijui ni vitu gani unamwambia Mungu ambavyo ghafla unaona kama Mungu hajibu. I don't know what things you're telling God, but all of a sudden you notice that it's like if God is not answering. Mimi sijui stamina yako ikoje. I don't know the level of your stamina. Kwa sababu wengi tunapotaka kuomba, tunataka tuombe mara moja na tuone Mungu amejibu. Because most of us, when we want to pray, we just want to pray once and to see the answer. Mimi huwa nasema ni maombi ya instant coffee. I call these prayers instant coffee prayers. Ukienda kule Mgombani wanavyotayarisha kahawa ni tofauti na hizi kahawa tunazozinunua kwenye makopo. If you go out to Moshi and see how they prepare coffee, it's different from what you are buying from the King's. Ukienda ukaifuke ile kahawa ya kijijini. If you find that coffee from the village, ina maandalizi marefu. They have a long process to prepare it. Kuweza kufikia kunywa kahawa. Until you get to a point whereby you can. Lakini sasa hivi unafungua tu kopo unaweka kahawa unakunywa. But nowadays you just open the tin, you put it in. Wengi tunataka maombi ya namna hiyo. Most of us we want that type of prayer. Yale maombi yenye process, yenye utaratibu wa namna ya kwenda mbele za Mungu, wengi tunaona kama vile ni kero. But the prayers that has to follow procedures in how to approach God, most of us we see this as a bother. Na ndio maana maombi yetu sio maombi ya kudumu. And that's why our prayers are not the prayers that last.
na ndio maana majibu yetu hayaji kwa nguvu ambayo tungetarajia. That's why our answers are not coming in a manner that we would expect. Mama, baba uliyeko mahali hapa, mama and the father who is in this place, hali yako ya kiroho ikoje? How is the spirit state? Hali yako wewe unapoenda mbele za Mungu ikoje? Your spirit state when you go before the Lord, how is it? Inawezekana ni mtumishi wa Mungu kama Elia. It is possible you are a servant of God like Elijah. Lakini inawezekana vitu vingi Mungu hajibu kwa sababu anataka kushughulika na hali yako ya ndani. But it is also possible that God is not answering many things because he wants to deal with your inner state. Hali zetu za uchaji zimefanyaje? Our state of revering God, how are they? Hali zetu za kumwamini Mungu na neno lake zimekaa. Status of believing God and his word, how are they? Nani amechukua nafasi ya kutafuta nini kilifanyika msalabani kwa ajili yake? Who has taken the trouble of looking for and speaking to what was done at the cross of Calvary for him or herself? Ninatafuta habari za msalaba ninapotaka kwenda kuhubiri, au ninatafuta habari za msalaba ili nijue haki yangu ndani ya Kristo ni nini? Do I know the news, or do I look for the news of the cross when I'm about to go to preach, or do I do this so that I may know what is my right? Ni kweli tunaweza tukawa tunataka tupatie haki yetu mbele za Mungu. It is true that we may be wanting to be given our rights before God. Na kweli shetani ametuonea. And it is true the devil has come against us. Lakini upande mwingine tumemfungulia mlango. But on the other side, we are the ones who have opened the door for him. Wa kujua hali zetu. To know our status. Asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu anataka kila mtu atengeneze hali yake ya ndani. This morning the Holy Spirit wants every one of us to fix, to repair our inner status. Tuende mbele za Mungu kumwambia Mungu, sitakuja tu kukwambia naomba, naomba, naomba. Nimekuja mbele zako kusema, hebu angalia kwanza huku ndani kama nastahili kusema naomba. Let's go before the Lord and just tell him that God, I will not come to you just asking for things and asking for things. But let me come before you so that you may be able to see on the inside. Unisaidie. And I'm asking you to hula wakati. Every time. Nijikague ndani. That I may stretch myself on the ground. Nijichunguze ndani. That I may stretch myself on the ground. Ninaposema kitu mbele zangu. That when I'm saying something before you. Uione imani ndani yangu. You may see that faith in me. Uione imani ndani yangu. You may see the faith in me. Just now. Let us stand. Yesu, nakuhitaji, ndiyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakuhitaji. Hebu mwambie Yesu hayo maneno kwa dakika kidogo. Yesu, Yesu, kuna
Jesus needs kila mtu katika nafasi yake. Everyone in your business. Tumepia mbele zako na mambo mengi. We come before you with many things. Tumekuomba mambo mengi. We ask many things from you. Tumekuomba utulipe sasa. We want you to arrange for us. Lakini asubuhi ya leo. But this morning, unatuuliza. You ask how you say to Jesus is called. What precious status we have. Umeuliza swali zuri. You ask a very good question. Je, utaikuta imani. When you come, you find the faith. Utakapokuja kujibu maombi yangu, utaikuta imani. When you come to answer my prayer, Yesu, ninakuhitaji. Ninakuhitaji. Si kwa sababu unajibu maombi yangu. Lakini nataka ukute kitu ndani yangu. Na hicho kitu ni wewe peke yako unaweza kunipa. Ile imani ya kuweza kukuamini kwamba unaweza ukanifanyia kitu. Ile imani ya kuwa na roho ya uchaji ndani yangu. Ile imani ya kujua nguvu ya msalaba. Ile imani ya kujua kwamba wewe ni kuhani mkuu. Ninakuhitaji Yesu. Ni wewe peke yako unaweza ukanipa. Katika jina la Yesu. Asanteni kwa kuniombea nisi yale. Thank you for praying for me that I may not sleep up here.